Nitarudi mwaka ujao, matamshi yake aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta yaibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta amezua hisia tofauti baada ya kuahidi kijana mmoja aliyeomba baraka zake ili naye awe mwakilishi wa wadi kwa kaunti yani MCA katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kenyatta ambaye alikuwa na zawadi na kuwasambazia vyakula na zawadi watoto ambao ni mayatima kote eneo la Mlima Kenya, alimpromise kijana huyo kwamba angerejea na kumsaidia ili atimize ndoto yake na kumpa baraka zake ili naye awe kiongozi. Kijana huyo alimwambia hivi, ninahitaji baraka zako ili nami niwe MCA. Hata hivyo, mtazamaji, Uhuru alimwambia hivi, nitarejea papa hapa mwaka ujao, karibu kwenye klabu, nitakuwa narudi ili niweze kukupa baraka zako, alimjibu kwa kicheko na kumkaribisha katika ulingo wa kisiasa. Mtaalamu wa mikakati ya mawasiliano ambaye ni blogger maarufu sana wa Mlima Kenya, Pauline Njoroge, mfuasi wa muda mrefu wa the former president, alimsifu sana Uhuru Kenyatta kama kiongozi mwenye msisimko. Alafu akasema hivi, yeye ni viber. Mwana blogger huyo aliweza kusema Uhuru ambaye amekuwa kihudumu chini ya serikali ya Kenya Kwanza ya Rais William Samoei Ruto kama mjumbe wa mani, amepata kutambulika sana kimataifa kwa sababu ya utendakazi wake wa kuiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mazungumzo yake ya amani. Mtazamaji, wazo lako ni lipi? Hata hivyo, Wakenya waliweza kuibua hisia mseto, wengi wakijiuliza, je, Uhuru huenda karejea katika ulingo wa kisiasa ama mambo inakuwa vipi? Unaweza toa wazo lako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari. Nitarejea taarifa zingine, usikwende mbali.